Yeah, nataka niwape quick tips za jinsi gani unaweza kucapture picha nzuri katika simu yako. Kuna vitu vichache vya kuzingatia. Cha kwanza, hakikisha lenzi ya simu yako umeifuta. Maana nyingi tunaweka simu mfukoni, so unapoitoa unaweza kukuta ina vumbi au inaweza kuwa na mafuta, inategemea na wewe mwenyewe unataka kufanya katika shughuli gani. So unachopenda na mimi kinachotakiwa kufanyika ni kwamba hakikisha umeifuta, just to make sure ni safi, ili picha isitoke na ukungu wala vumbi. Hiyo cha kwanza. Cha pili, unapoenda katika kamera yako, make sure una switch on kile kinaitwa HDR. Itakusaidia katika kupata details ambazo ziko boost katika highlights, amini ambazo ziko katika mwanga mkali na ambazo ziko katika mwanga hafifu. Utapata details zote. Simu yako itakufanyia hicho kitu automatically. Kitu kingine, hakikisha subject unayopiga iko katika mwanga wa kutosha, kwani mwanga ndio kila kitu. Hata ukiangalia picha zangu nyingi au mtu yote anayepiga picha, kitu anachokijali sana ni mwanga. Ukiwa na mwanga mzuri, hata picha itakuwa nzuri, hamna mtu atakayeanza like, sometimes mtu anaweza kaanza kujiuliza unatumia kitu gani kupiga hiyo picha, kumbe ni simu yako tu. So utakapokuwa umepiga picha yako, pia kitu kingine kinachofuata ni kama wewe unapenda kuedit au unapenda tu kuweka filter yako moja pale safi. Yeah. Kama unapenda kuedit, kuna application nyingi, ziko nyingi, but kuna mbili ambazo ni the best ambazo ni za bure bure. Moja ni Snapseed. Kwa hiyo utaona moja kutumia Snapseed ni nzuri, lakini nyingine ambayo ni Lightroom ina features chache ambazo unahitaji kulipia, lakini nyingi ambazo ni basic ambazo hata mimi mwenyewe nazitumia most of the time zikunua kabisa. Na napenda kuitumia kwa sababu ni inanirahisishia mimi workflow yangu kutoka kwenye simu kwenda kwenye kompyuta, simu na share preset na zile kwa tutorial ambayo nisha post kuhusu preset japo hivyo ni za kompyuta, na naweza nika hapo mbeleni naweza nikakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza hizi preset katika simu yako. Yep, na kitu kingine muhimu kidogo ni kisao ni positioning ya object yako katika kamera yako. Mara nyingi tunapendelea iwe centered, make sure unaacha ka space juu kidogo na chini kidogo kama ni subject yako ni ndogo zaidi, kwamba unataka iwe center. Kama unataka mtu kama ni picha ya mtu, basi unataka uso wake uonekane, make sure unaweka uso wake centered. Hiyo ni basic positioning, lakini kuna jinsi ya kuposition object yako different ways, inategemea na wewe mwenyewe unataka. Unaweza kutumia leading lines, unaweza kutumia unaweza kutumia golden ratio, unaweza kutumia rule of thirds. Ni wewe na vyote hivi unaweza kujifunza hata hapa YouTube au kaangalia tu. Okay, kuna vitu ambavyo ukiandika hashtag zake Instagram ni rahisi kuvipata. Unaweza kaandika hashtag golden ratio ukaziona watu ambao wamepiga golden ratio zamani. Anyways, kama utakuwa interested kwa mimi kuongelea hizo vitu, unaweza kaniambia kwenye comments. So kwa summary, nimeongelea vitu kama vinne hivi. Cha kwanza, make sure lenzi yako iko safi, kuondoa ukungu na vumbi katika kamera yako. Cha pili, make sure kamera yako imesetiwa katika HDR mode, itakusaidia katika preserve details shadows na highlights. Kingine, angalia positioning ya subject yako, iwe mtu, iwe kitu, make sure kipo centered au kipo katika position ambazo nimekuelezea hapo, tofauti na kuwa centered. Na cha mwisho kikiwa ni mwanga wa kutosha katika subject yako. Hicho ni cha muhimu sana kuzingatia, iwe unatumia simu, unatumia kamera, mwanga ni muhimu. Achana na vitu vyote, mwanga ni muhimu katika picha yako. Uwezi ukapiga picha mbaya ikiwa haina mwanga mzuri katika ile imetokea nzuri. Hata kama utaedit, sawa utaedit, lakini sana sana utaongezea mambo mengine ukizingatia mfumo wa kuedit picha katika simu na quality inayotoka katika simu. Mara nyingi ukianza kuedit sana, utaanza kuintroduce mavitu mengine, unless kamera yako ina uwezo wa kushoot raw, lakini simu yako ina uwezo wa kushoot raw. Lakini kama ina shoot negative, nadhani tutapata tabu. Yep, kuna aina nyingi za picha naweza kawaelezea baadaye. Yeah, nadhani hiyo inatosha kwa leo. So don't forget to subscribe and see you next time.